Katiwe lote tukaumila, katiwe lote tukau. Tuyano 2014 Mwikali. Okay. Wewe hasa mangima ya wambe bulani tunajije londu. Ngima ya wamba na yeye londu. Kwa kani wikimwa. Kendo kine nuko kiteo nunga nai. Wanatio mama tumbo mazana. Kila kala ine kwetha uwe muna. Ndi wane muna. Kwenda huko wewe muna kitu gani soso. Shanzi sana. Tuakti movie tuifanyeni wadhwa. Ndio mimi huyo ngite wa Kamodhia nimeadhwa nimekufa mimi. Ndio nani kata? Nifanyeni naadhwa na kwetu akti movie. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Ningukwatewe kile kiuno weka na nothing giti na uitwana. Tuike sobi kanya balaka lonso wabikani siya mudhama. Nukona wewe tangu ametoto nuna kipetikisa tuna kutikishikiwa kwa nambia muria kuipia nebuya nshampani. Kana kutikishikinge huki na mwono. Foko na heri. Ukawa na kolabu ya Maima Kidhungura na Ken wa Maria. Kwenda suka menevyo sasa. Wekana ba? Kombe kanisiuwe. Niwezi no kumondolia. Publica kitu gani kana nopisi wetha ukana ndo maika yaku. Mheshimiwa Rais anaye kuja mbele zako ni Kipchoge Keino. Pole tuwethe ano mwanga kawaida. Shanzi sana. Ithia musembinye ni ikale na nethe atoilete kuikala na sienesa. Nundu ni weseto umania basa ni naku. Kwanza na message yesu mionie mundu usu ni mukuni yesi muna ameanda kambilo bandikia message. Nundu nye ni kibidi chene. Ine ngawa yakwa ya kutulo kambu ngiti wa mungoti. Mutheno mwene ziara na komania na mbalasiye kalile suvuna na mwako nenanga. Indi naba kimi wothele. Na umundi ni choni no kambu mutuliku isu ni ngawa yakwa ngiti wa mungoti. Ekani sisi yondu no tuanga mapinda neti na mambeta akana chumbenge yona indi umundi ndina muse. Mwasi ya kutembela kiune kuibina choki nende sikita wachao. Mwetele kinzi kuibina nena atinwa. Shanzi sana.